alikuwa mbele. Sasa wanasema Raila ako mbele. Badala ya kusema ame overtake Ruto, wanasema Ruto is catching up. How can you catch up on your head? Hivyo ndivyo tunaona. Out of 22 plus million votes, wamefanya sampling ya 1,533. That cannot be a sample that is representative of any factual situation. Na vivi tunasema, opinion poll or no opinion poll, Raila tunaenda kumshinda asubuhi na mapema. Na nyinyi kama wananchi wetu, mujue hamuko peke yenu. Tumetembea Kenya mzima, hata tumetakiwa kuwa hapa na Amazon King, governor wa kule Kilifi. Tutakuwa na yeye kule mbele Saboti na Mount Elgon. Inji yote tumeshika. Na hapa Trans Nzoia tunaombea Chris Wamalwa kuwa governor wenu. Wangapi mtapigia Chris Wamalwa kura? Sisi zote, Kenya Kwanza, UDA, Ford Kenya, ANC na vyama vingine, candidate wetu wa governor ni mmoja peke yake, na ni Chris Wamalwa. Na lazima mjitokeze to teach that askari a lesson. Anazunguka zunguka hapa na mtu mwenye hawezi kusimama kura hata ya women peke yake, anaitwa Eugene Wamalwa, ambaye anadanganya danganya watu. Tarehe 9 lazima mwafundishe lesson na mjitokeze kwa wingi. Jambo la tatu, zile viti zingine kama kiti ya senator, sisi Ford Kenya tuko na mzee Ole Ndiema. UDA iko na candidate, yule mtampa ndiye wetu. Huyo kijana yangu amesimama hapa kama MCA, na muombea kura, yeye ni jamii yenu lakini ako kwa chama changu. Vile vile tunaomba nyinyi watu ya Trans Nzoia, nyinyi watu ya Trans Nzoia, kutoka leo msikuwe na tofauti yoyote kati ya Waluya na Wakale. Msikuwe na hiyo, itaharibu kura yetu. Kule Bungoma kura 100%, yule mzee akitenda yule hata alikosa kupata candidate Bungoma, kwa sababu watu wote wako na baba wa Roma, wana support William Samoei Ruto. Wacha nione hapa kura ya Ruto. Wacha nione kura ya Chris Wamalwa. Wacha nione kura ya senator wa Kenya Kwanza. Women rep wa Kenya Kwanza. Sisi hatuna shida na yeyote mtatupa, provided you don't give us from the other camp. La mwisho kabisa, ndugu zetu wa Trans Nzoia, msipige makofi na mtoke mkose kutoka kupiga kura. Sijana mnasikia? Kura yako ndiye itapitisha Ruto. Kura yako ndiye inaweza kuangusha Ruto kama hupigi kura. So everybody must turn out and vote, na mpige kwa vucho. Uhuru akienda Katundu kupumzika, Raila tunamfurusha anaenda wapi? Bondo. Mnataka staafu? Atuachie nchi yetu, because Uhuru and Raila have shown us how not to run a country. We are now going to show them with William Ruto how to run a country. Asante, Mungu awabariki. Haya, wewe, haraka haraka. Tuko na huyu. Haya, haya, haya. Harambe! Harambe! Wana Cherangany, tuko pamoja. Tuko tayari. Tuko tayari kumpa William Samoei kura. Na kwa jeshi lake. Na mbunge ni nani? Yule wa? Yule wa? Yule wa? Najua William, mimi ni mtu wa maziwa hapa, kwa sababu napea watu maziwa ya watoto, si ndio? Twende mbele pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, awalinde Raila na jeshi lake, waende nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, wacha nimpatie Chris Wamalwa. Gavana wetu kwa mapenzi. Haya. Haya, Cherangany. Vijana UDA, muko tayari?
Simeona tuko na baba. Na ule mwingine ni kuka. Ule mwingine sio baba. Sawa sawa. Basi watu wa Transoya, nataka kuwauliza swali. Ukiweka William Ruto hapa, uweke Raila Odinga hapa, baada ya dakika 10, nani atakuwa analala usingizi? Nani analala usingizi? Mnataka president wa kufanya kazi ama kulala usingizi? Mnataka kufanya kazi? Wewe ukiwa na bwana yako, pasa maweka kwa ndoa. Na waambie nyinyi ni bwana na bibi, enda nyumbani mzae watoto. Si lazima utingize brangeti? William Ruto si anaweza tingiza brangeti mtoto aonekane? Na baba si atakuwa analala? Basi nikisema Raila mnasema bondo, nikisema Uhuru mnasema out, nikisema Ruto mnasema in. Sawa sawa. Muko tayari? Muko tayari? Raila? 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 Uhuru? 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 Ruto? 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 Wamalwa? Wamalwa? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you. Arambe! UDA! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Yeye mnapenda mambo ya pesa sana, mnasema pesa mfukoni sana. Mimi nasema hivi, watu wa Cherangany, mimi ni mtoto wenu kitinda wa Trans Nzoia. Na mimi najua ile shida ambaye mmepitia. Na mimi mkinituma kama kitinda, nitahakikisha ile shida mko nayo. Wazazi wameuza mashamba, wazazi wameuza mifugo kupeleka watoto shule, lakini vijana wengi wako hapa na madegree na wako hapa nyumbani. Na kwa sababu tuko na chief hustler wetu hapa ambaye ni the fifth president of the Republic of Kenya, kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, mimi ninajua majirani, we are the first benefactors kwa hii government yetu ya 5. Si ni kweli? Na ule mtu ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga ambaye miaka imeenda, sisi tumeamua kama Trans Nzoia, mimi nikiwa hapa kwa mrengo mbele, ya kuwa tumweka kwa wheelbarrow, tumpeleke wapi? Kule bondo. Sawa sawa. Wheelbarrow wapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Mama wetu hapa anaitwa Mama Zioni. Watu wa Kibosho, Bwana Yesu asifiwe. Harambe. Mimi naitwa Lilian Chebet Sioi. Na mimi ndio naomba kiti ya women rep hapa Trans Nzoia County. Na mimi ndio tai ya Deputy President William Samoe Arap Ruto. Wakati mtavalishe suti, msisahau kumpatia tai. Mtampe tai? Mtampatia? Lilian sio ndani. Asanteni sana na Mungu amani awabariki. Haya. Niko hapa na Jangwa. Mbunge wa starehe anaitwa Jangwa. Haya, watu wa Trans Nzoia, tufahamiane kwa dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho ni mtazame nani, ni mwamini nani, nani? Aki haso juu chini ili avuke boda. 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 Maneno mingi ni kuwashukuru sana kwa kusimama na chama cha UDA na Kenya Kwanza. Na niwashukuru tena kwa sababu tukiwa Nairobi, yule mtu ya rumba mnamjua wa hapa anatudanganya ate nyinyi mlienda Azimio. Nyinyi mmeenda Azimio? Mlienda mae Azimio? Niambie yule mtu ya rumba anaenda nyumbani. Nionyesha akienda nyumbani. Kwa sababu kura ya rais naona tumekubaliana. Mimi nataka niombe vijana, tuko na nafasi ya kuwa kwa serikali hii inakuja.
tutakuwa na, na waziri wetu wa vijana wa kushughulikia maneno yetu ya vijana. Na unajua vijana wakipata makazi, wapate pesa ya biashara, wazazi wanatumia nyumbani wakiwa sawa. Sindio? Vijana mtaamuka kupigia William Samoei Ruto. Mtasimama na William Samoei Ruto. Mtampatia governor Chris Wamalwa akuwe governor wa hapa. Na huyu rafiki yangu, na huyu rafiki yangu Senator Chesang, mtanipatia Chesang akuwe senator hapa. Na huyu Kori, mtatoa mtu ya Rumba mweke Kori. Mtatoa mtatoa mtu ya Rumba mweke Kori. Ikifika ni muziki, aachane na muziki, mimi nitakuwa nakuja kuwatumbuiza, si ndio? Kwa hivyo mtu ya Rumba aende nyumbani tuoneshe aende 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 aende. Asanteni sana, Mungu awabariki. Acholige. Moriga. Bwana Yesu asifiwe. Mnapenda warembo wa Mlima Kenya? Hebu nione meno ya wakale na Waluya. Muko tayari kumfanya William Ruto rais wa tano? Ile ukweli bila mchezo. Unajua nyinyi wakati mwingine mnapanganga mtu. Mnapiga ma smile, mnakuja mkutano siku ya uchaguzi mnazama. Muko tayari kuweka kura zenu kwa debe? Mara ya kwanza Ruto. Ya pili Ruto. Ya tatu Ruto. Ya nne Ruto. Rais wa tano Ruto. Wacha nisikie vigelegele ya Kenya kwanza. Hii mzungu ambaye anafanya fanya opinion polls kule Nairobi. Tunataka kutuma yeye hapa Cherangany. Afanye opinion poll ya bei ya unga. Afanye opinion poll ya bei ya mafuta. Afanye opinion poll ya ugonjwa wa kansa na magonjwa ambayo madawa imeenda na kuwa bei kali. Waache kushinda akifanya opinion poll ya kusaidia mzee kitendawili. Raila hata afanywe research. Nilisema abebwe kwa ndege, abebwe kwa chopa, abebwe kwa meli, abebwe na wamama kwa mgongo. Raila tumemkataa na tunampeleka Bondo asubuhi mapema tarehe 9 mwezi wa 8. Muko tayari kutupelekea nyumbani? Na hii jamaa wetu wa UDA kiti ya mbunge mtamsaidia? Ule rafiki yangu anaitwa Kutuny ni best yangu. Tutataftia yeye kazi kidogo Nairobi. Pelekeni yeye Nairobi. Akae Nairobi kabisa. Sawa sawa. Umekubali hiyo? Utatupatia Kenya kwanza? Wacha niwaambie ukweli nikimaliza. Kule Mlima Kenya, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anasimama rais, hakuna Mkikuyu hata mmoja alisimama kumpiga isipokuwa Mada Wangare Karua. Sasa huyu kijana yenu ndiye amekaribia kamba. William Ruto, watu waache madarao kidogo. Bariki mwenzako na mpigie makofi. Siku yako inakuja uende ukasimame hiyo kiti. Lakini juendi yako karibu na kamba, tunasema chukumeni yeye na sisi wa Kikuyu Mlima Kenya tuko ndani ndani ndani. Aya, niko na mzee wetu. Harambe! Harambe! Wangapi wamefurahi kuona hasla hapa nyumbani? Wangapi? Wangapi mnakubaliana na manifesto ya hasla? Hebu nione vijana, mnakubali manifesto ya hasla? Nataka ni kuombe jambo moja. Banala ni hebu sikiza tafadhali. Umetoa mambo ya afya, utatoa bima. Mimi nimejenga hospitali ya vitanda 350 ya kisasa kabisa. Nauliza hivi, uje ufungue tafadhali. Uje ufungue. Kuna soko pale ya watu 3,000, uje ufungue tafadhali. Asanteni sana. Haya. Tuko hapa na ndugu yetu Bwana Milimo.
milimo, panda